Station ni RJJ Entertainment chini ya producer Revo. Kama kawaida tumeanza na wimbo wa Mr. Ali. Yeah. Wimbo unaitwa Fanya Imaima. Fanya Imaima akiwa pamoja na mshikaji wetu hapa anaitwa Banzo Ngarinaro Maveri au sio? Jiandae ni kitu kipya kinakuja ndani ya RJJ Entertainment. Mr. Revo, usiache get in touch. Tukiwa na teacher wetu hapa ndani. Get in touch. Ya ndani ya Kisumu, Kenya. Kenya. Tuko ndani ya Kenya. Kisumu.